Nawe muri ba malaya bitwa ipata ni kwanza bani muri muri nasa na wano babili ba wakati muri dono atekeko wakungana tunawe ingiri yetuwe kula mumu yetu inza ku batu ya mtu wa yami mwechi uwo ogele shiro toke da tutawamila wika kituwa ya kwe shiro na ye balina ba uwa bakanda wawe uwa abana amwete bagende wana mganyuka shiro uwa kumaje yukutambula ngoi wika mchitweko mwombe so na ye wale vingi yuza kwa wani mafiyo tukena kwa kutena kwa mchisongo self defense kwa wano wakanyo basi wamo kijimu zao na ye wakana kwa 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 za machara na mawara kwa somero panare kwa somero self defense take control mwombo ingi ya kuwa kwa wakana kwa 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 Mama kwa Nawadi, si nanya mana, nama, kukua. Nama kuyo. Tukena kuwa ingiliza, this must end. No jogo, chesu kwa huka nilu, kukua ya ni. Kukua ya ni. Tewe ya tuti, bano si, uzino solo. Isa animo, si bantu. Batujiu. Si batujiu, solo. Ndiyo ndawa tujiso, tujichimu. So vilevyo, temutia, chukulu, nani, chukulewa mu, tuziimbe system. Mwake jiri, jiringa mumba kwa sikiwa, chukula nge jemba mwake ya sektori. Jiringa mumba, wakuka kutia kutawa. Uweza wangulia, awepange, wangulia. Uchoke, Daily Monitor.